Hi guys, it's your girl Rubies and this is the Underground Show. And I'm back again with another amazing episode. And in our today's episode, I'm rehosting a guest. Nilim feature in episode 1. And I took what Mamaza a story na yeye. So he's back again to Malizia story. If you remember this guest, our today's guest, Alisema, Alitembea from Nairobi to Mombasa. Yeah, I know some of you think that it's impossible, but come on, so they can do anything. The same guest, Alisema, Alipata Mfadhili, while he was performing pale kwa club, and he was, aliweza kupewa msaada flani. For those who did not watch that interview, the first episode, just go and watch the first episode and you'll get to understand his story. So I'm rehosting him again so that I aendelee kutuambia baada ya kupata usanifu music. What happened? Huh? What happened? The friends, were they there? Did they come? Mfadhili aliendaje? What happened? Kwa sababu naona ametoa nyimbo nyingi nzuri, one of my favorite mwaka huu. So guys, drum rolls for K-Rhyme Classic. Hello. Right, tomorrow we'll be playing to K-Rhyme Classic. Mm-hmm. The African boy. Mshukuru Mwenyezi Mungu kwa hai, kwa siku leo, alafu tena kwa kunipatia nafasi ya pili. Tuongee moja mbili na wenzangu au sio na? Ndio. Moja au sio? Okay, Ryan. Uh-huh. Thank you so much for coming again to the show. Uh-huh. Yeah, asante. Asante pia kwa kunialika. So everybody get a chance to be here. And I'm so glad to be here. Yeah. So, last time, tuliacha story, umepata usanifu music. Eh? Mm-hmm. See, God is great. Mungu ni mkuu. From where? From Kayole to Kimani, where people make money. Yes, na alikuwa anafanya kazi ya kuza maji. Mm-hmm. From Kayole kuza maji kwa Mkokoteni to Kilimani to having a studio. Mm-hmm. God is great. So after you have had baada ya kupata studio, now tell us what happened. Niseme kama kawaida ya vitu. Mwanzo kila kitu iko sawa kabisa. Unajua kitu kianza ina mwekwe. Yaani kila mtu ana dream, yeah. Mtu ana kitu anataka kuachieve. Mm-hmm. But in the process ambao kila mtu ako na furaha. Sometimes to work as you to na miss you ama ile furaha yetu tunafanya traveling the wrong choices and wrong decisions. Yeah. At first usanifu was good. Na sisi complain management was good but didn't get job. Sani, yani katika management ambao nimekuwa usanifu was asijaikuwa kwa zile stable management, yeah, or international management. Mm-hmm. But I think one of the best management ambao niliwahi kuwepo ama nimewahi kuwepo. Mm-hmm. Was usanifu music. So and this is, was your second? And this was my second. Yeah, manako tuambia nilikuwa nyingine hicho. Yeah. I think so, the way they went. So nashukuru Mwenyezi Mungu kila siku huwa na pambano, unaona? Yeah. I was fighting so hard after kutoka kwenye label ya Gem Record just to stabilize me ama make sure. Kwa hiyo kitu kimoja, si vijana ambao tuna vipaji, we always people with the dream, yeah. But we don't have money. We have big dreams by this. Tuko na ndoto ila hatuna hela ya kufadhili ama ya kufanya ni ndoto yetu ikafika mahali. So usanifu, when I came to usanifu, I started kuona vitu zina change and it came to reality to kwa nilikuwa naona I'm now heading to achieve my goal ama hapa sehemu nipo. Mm-hmm. Nipo naweza nikaachieve ndoto yangu kwa urahisi sana. Yes. So tulifanya kazi. Nakumbuka usanifu kianza, I was the one, niseme, sikuwa na hati, nilikuwa kama founder, mwanzilishi. Yeah. Then nikatafuta production team, management team, and my investor tukakajini to transition label at first. Music was good, everything was flowing, but I don't know what happened hapo katika team, the management. Oh, upande wa management. Yeah, kwa sababu
vitu na vuzi siku na vuzi diso zonga ulikuwa na changes unaona yeah. Kwa sababu ina company if any department or someone is not playing their role lazima ukue na tashwishi kwa kampuni. Of course, of course. If kama producer is not doing his or her work well, lazima kukwe, yani, unasema kukwe na mpumufu. Yeah. So, tulikuwa na management, alafu, investors wangu walikuwa tu, wao wanafanya anything you don't do. So, it came to my attention kwa, the people we were working with, they were not there to support us before, to support the talent of the artist. Mm-hmm. They were there for money. Kila mtu ni kama mtu, kila mtu walikuwa mikuja kujaza mfuko wake. So the people who the management brought or who you brought to work the management about, I think at the first team of Usanifu was me ndo niliwaleta. Yeah. Ni wale vijana mmehaso mkaa, they are good in something. Na da mimi nimepata nafasi, mbona ndugu yangu naye hangaiki? Yeah, you are giving. Najua kwamba ndugu yangu anajua ama Rubis yuko vizuri katika e sector nona. So I bring them, nikambia management, this is good enyewe kikazi mwanzo wa kila kitu. Mtu akitaka kujipresent ama mtu akiwa na malengo anafanya kitu sawa, unaona kwa unaona nenda unaona, ila katika hapo katikati kila mtu akaanza kujipigania yeye, unaona mtu anajipigania kujaza wake, because kuna things ambao kama msanii nilikuwa naletea they don't make sense to me. Mm-hmm. But at that was the worst decision I ever made, bringing your friends that I'm giving the opportunity. Mm-hmm. Yeah, so my friends and the people that I was working, they messed me at first, so it forced Usanifu to change the whole management where me kama msanii sikuhusika, the management kama investors walihusika katika kuleta the because ilibidi wafute the kila first team. Yeah. Ibaki wa make decision, mimi nibaki kama msanii, kazi yangu ni kuingia studio kufanya good music kupelekea management. But the second team ambao ililetwa Usanifu was worse than the first team, because the second team walikuwa watu ambao kwenye industry ya muziki. Mm. They have been there. So let me ask you something. Acha nikukatize kidogo. In our first episode ulituambia ushaikuwa kwa management. Yeah. Now this is your second management. This is my second management. So can you tell me the difference between hizo management mbili? Like, do you feel there is a difference? Na kulikuwa na utofauti gani? Oh, kulikuwa na a very big difference. Kwa sababu kwa first management I was just doing recording. Wana register my music, skiza everywhere, they have the YouTube. I don't know what my music is paying, how much it's paying. Yeah. I'm still working as me kama msanii nijifanyie video. Nijifanyie video, wao wa upload. Mi nijitafute event, nijitafute gigs. Wana. Nijitafute event? Yeah. But I think that's why artists anasainua manake ya hizi nijitafute event. Kwa sababu ya at your first level ambao nilikuwepo. But the different at Usanifu was I was an artist, I represent my art. Mi kazi yangu ni kuamka kwenda studio record ku represent muziki to the label. Wow. Because everything how msanii ana dream, msanii anatembea, the artist upkeep money, the house, everything was catered to label. Were you having allowances? Yeah, I was having allowances as an artist. Wow. Kwa contract inasema mi percentage yangu iko hivyo. Japo hata muziki yangu ianze kuingiza, but this is what contract says. So the label was paying me my allowances as an artist. So the label was able kusimamia allowances, pay the house, pay the rent. In case you want to go somewhere. Kuna others artist upkeep. Umejua nakuuliza hivyo kwa sababu kuna hii story ime happen juzi, I think umeiona, ya Simple Boy amekuwa akisumbuliwa sana na management. Yeah. And I just wanted to understand role ya management, like what is hiyo part yenye management inafaa iplay kwa assigned artist. Unajua kuna tofauti ya vitu mbili.
kuna investor ama label, because I want you to know, is an artist to employ manager. Yeah. No, no. Mm, that makes sense. An investor employ management, where an investor ndo anajua how everything is running on a level. Number two, uwezi ukaajiri mtu ambao kuna shida kukuliko. Yeah, by the way, niko na shida. Same problem I have is the same problem you are having. Mm-hmm. And I'm employing you, wewe unisaidie. Utakuwa unaenda kujipigania, sio kunipigania. Unaona? So, kuna tofauti kufanya kazi ambayo tuna njaa sisi wote tunatafuta chakula. Na kuna mtu tuna tofauti kufanya kazi na mtu ako ashashiba, anatafuta chakula kulisha mtu ana njaa. Unaona? So, ukiona where msanii ako kwa leba ambao sijui manager amepotea, ni watu wote walipatana, watu wana njaa wanatafuta maisha. Wengine hata wengine manager wanatoroka na YouTube channel kwa sababu ulitafuta mwenzi ambao mna njaa wote ya umaskini, mnapigania kutokea hiyo njaa ya umaskini. So nikuulize, venye ulipata mfadhili like Chris aliamua kusaidia kushikilie, so he told you to bring in people ambao watasaidia, ama he had people, kwa sababu I'm trying to understand, like, did he have any clue like how music industry is? Actually, he had people kwa sababu kuna wasanii amesaidia wengi. Ila katika kampuni, huwa kampuni ili itwe kampuni sio ya mtu mmoja. Chris ni investor ambaye na believe in different idea and different mindset. Tukikaa chini nasema, jamani, mimi, wewe unajua nani ambao tunaweza kusaidiana hapa? Ama wewe unajua mtu fulani ambao akija hapa akishikilia hii pande tunaweza kasonga. Unaona? So tulikaa naye chini, akaniambia kuwa kwa sababu wewe ni msanii, unajua ni producer gani ambao uko comfortable kwake naye. Na apart from wewe ni producer ambaye akikuja hapa anaweza karekodi wasanii wengine wakaridhika. Unaona? So I bring people ambao producer, manager, unaona, watu ambao tunasaidia na marketing. Some of them walikuwa wametoa wasanii ambao ni marafiki zangu ambao nawajua. So you brought in your friends? I brought in my friend ambao watu tumesaidiana yani ki production. Wow guys, so let's take a break kidogo. Then we'll come back to him. Let's get to hear. Alileta marafiki zake. Kama kawaida mnajua marafiki venye wanafanya watu. So when he brought in his friends, what happened? So let's take a break. Right now, let's play a song, Mwanaume Kazi by Rupees Music. Yes, your girl and K-Rhyme Classic. Make sure you go and stream our songs on all digital platforms. That is Mwanaume Kazi. Mwanaume Kazi Jitume by Rupees Music featuring K-Rhyme Classic. Wimbo mtamu sana. Guys, kama kawaida, go and stream my songs kwa kila digital platforms. And make sure you follow me on all social media platforms. Rupees Music, make sure you follow K-Rhyme Classic. Wimbo mkali sana hapo. I featured K-Rhyme Classic. Manake ni kijana mwenye talent. I really saw his talent. So guys, let's continue with my story. Let's get to Muskie. Baada ya kupata mfadhili, he brought in his friends. What happened? Unajua kama kawaida marafiki wanakuanga wabaya sana. Me, I can never bring in my friends in my success. Because I know what friends do. And they mess up the whole thing. So let's get to listen. Vinyo alileta marafiki zake. K-Rhyme, what happened? Oh, I think kwa ili msemo ambao ilikuwa inasema ukifaulu faulu na wenzio,
wale walikosea tu hawakuelewa, unaona? Kwa sababu what I've realized, the worst thing you decision you can never make is bringing people those you trust, you think you trust them or you know them, to your life story or your success story. Yeah, definitely. Everyone who say they happy when they see you prospering, they are not happy. Ilifika time kila mtu ni kama amekuja kujipigania, na ikafanya nikagundua kuwa mistake, the biggest mistake mtu anaweza fanya ni kutafuta aliye na njaa kama yeye. Yeah, kupigania njaa yake. So your friends were very hungry. Yeah, hungry tigers. Kwa sababu si wote tuka katika harakati tunataka tufanikiwe. Bona. So mimi nimewaleta katika kutaka wao na wao pia wafanikiwe. Unaona? So that was the biggest mistake I did. They scattered everything mpaka ikafika time the investors walikuwa na lose hope. Walikuwa na lose hope na katika na they walikuwa naona kama pengine music is the worst investment that mtu anaweza kufanya. Unaona? So they really miss me, that people ambao wanajua I was just trying to grow na wenzangu. So guys, imagine this is a guy. Let me just give you guys the picture. Imagine this is a guy from Kayole. Alikuwa anauza maji kwa mkokoteni. He was really struggling, but he had the talent in him ya kuimba. Anaenda kwa maclub, like he tries to perform and perform and perform. Hadi kuna time anazimiwa mic na bado anaperform. So ile tu kujituma. So one day, kuna mfadhili ambaye anamuona. And he feels like, ukijana akona talent. Mbona nisim support? So he calls him, then anampati opportunity, anamuliza, what can I do for you? And he decides to help him, anamsaidia. Kijana mdogo anasema, mimi dream yangu ni kuona studio. Mi napenda kuwa msani. So this guy comes up, anamfungulia studio, anaeka kila kitu, and the studio really took a lot of money. So because he remembers his friends, lakini like rafiki yangu pale mahali ni producer, rafiki yangu mahali nini, he brings in the friends to help out. So sumejua huyu mfadhili kama kawaida, anamsikiza, like huyu akimwambia, Kerai akimwambia, this one can help out hapa, anakubali. So you can imagine friends come in, they mess everything. Like they mess everything. Mpaka mfadhili anafeel like it is the worst investment he has ever done. Kerai, that was so sad. So kwa bahati nyingine ama kwa bahati nzuri au mbaya, ilifika time nikakaa naye chini tukashauriana. Afute kila mtu ambao, yani aliamua kufuta kila mtu kazi ambao alikuwa ameleta. Then he bring now in his people. Yeah, what? He brought in now his people. His people. Yeah, that's better. I think that was the worst decision, cause what ambao alileta, that the people who have been in this industry, I can say they are the cartel of the music industry in Kenya. No, na. Because a presenter will say, kwamba mimi, msanii ni mkali. Ah, msanii wako ni mkali. Bro, usha sema mimi ni mkali. And they are telling me kwa vile nilivo mkali, ulivo umeniambia mimi ni mkali, ili unisupporti, ili unisaidie, ili unicheze, have to pay you 100K. You're charging 1,000 USD. That's 100,000 plus. What? Unaona? That's a presenter. A presenter where si eti kwamba anamiliki radio. Unaona? Is a presenter. I really appreciate presenters. They are the one ambao wanafanya our talent, vipaji zetu zinasikika nchi tofauti. But kuna this kind of greed ambao imecover our whole system of music. Unaona? Yeah, very true. Sikuwahi ona hata nyimbo pale. Hata yani hiyo 100K amechukua. Nyimbo yangu haiko simu yote, hata kwa kipindi yake, hata kwa TV yake. Some of them. Na amekula 1,000 USD. 1,000, that's 100K plus. That's 100K plus. Ilikuwa niuma because kuna kipindi mimi nilikuwa natembea, nilikuwa naishi huku side za Mwiki. Natoka Mwiki kitu saa 9 asubuhi. Natembea by saa 11 nimefika radio. Pale mosi nilikuwa naenda Royal Media, naenda Standard.
Yeah. Alafu naenda nilikuwa natenga siku. Naenda pale inaitwaje? E Media Max. Unaona? Mm. There is a certain presenter nilianza kumfuata akiwa standard. Standard sikufaulu kumpata. Unaona? Because of security reasons za the standard. Nikaanza kumfuata Media Max, nikampata ndo huyu. Akanifukuza. Unaona? Mm-hmm. Paka nikashikwa. Ni kama nafuatilia maisha yake, unaona? Mm. Ni kama nikajieleza, nikamwambia mimi sifuatilii maisha yake. I've been fan of this guy since before he has the music. He has been giving artists opportunity. The only thing sikujua how much this artist suffer to get this opportunity from this guy. Yeah. Unaona? So I was just trying my luck. Pengine nikimpata nimpatie kazi yangu atanichezea. Sitaki kuwa star. Ila watu watanisikia, watu watajua uwezo wangu. Kwa sababu lengo ya muziki kwanza ni watu wapokee kazi yako, then they decide where to take you. Yeah. The people are the one to decide. Akachukua muziki yangu akaweka kwa booth nikiwa hapo. That's a presenter. 7 months later, Mungu pia mkuu, 7 months later I think ndo nilipata usanifu. I'm seeing the same guy amekuja usanifu. The one who was given now the 1,000 USD. That's another one. Sasa that is another one. Eh, huu ni mtu alinifukuza. Nikienda nipatie opportunity kunicheza. Namkuta usanifu. Unajua usanifu sikuwa tu msanii, nilikuwa artist director. Inamaanisha nilikuwa na ofisi yangu, was assistant director to the CEO. Wow. Because nilikuwa founder. So I'm being called on a meeting, napata the guy who alinifukuza ananisifia vile mimi ni mkali. Mkali hao na hata muziki wangu. Yes, that's a hypocrite. And that's why so many talent are dying. Mm. Kwa sababu, niambie, mimi, ama wewe, ama msanii ambao amezaliwa the worst environment than mine. Msanii amezaliwa Dandora, Madare, Kibera. The highest washalipa nyumba ni 3,000. Ama the highest salary mama yake ashapata tangu azaliwe, haifiki hata 10,000. Hakuna kipaji. That's the only thing, because pengine hata shule is afford. Anataka kuokoa familia yake, because people with talent are the millionaires in the current generation. Amekukujia presenter kusaidia kuku change maisha yake. Yeah. And they're telling him, ili ni kucheze watu wakusikie, you'll give me 50,000. Mm-hmm. What are you turning this person to be a criminal? Because washa jaribu saidia, anajua background yake familia. Ameona the only hope is his talent. Amekuja his or her talent, amekuja kwako. Usha mwambia kitu enye, ate maisha yake, ajayo. Ona. To female artists, sometimes they go through hard time because the one who are giving them opportunity wanted them sexual. Yeah, it's very true, by the way. So you are shutting this, you are turning this generation of talent to become criminals. And you are the one who will be shouting, wauliwe. Ukipata the same guy anagongwa mali amechukua kichwa mtu, you are shouting, auliwe ni mwizi. Yes. You are the one ambao ulimnyima the opportunity to become whatever you wanted to be. Very so true. That's by the guys, it was. It's really so sad because Kira mieye alikuwa amepata at least mfadhili. Yeah. Mwenye alikuwa na anaweza kumsaidia. So unaona hadi presenter anaitisha 1,000 USD. DJ is asking for 70,000. You can imagine now yule mtu mwenye ako pale ghetto, he cannot even afford kulipa nyumba ya 5K. Na amekufikia na wimbo yake, like why are presenters, DJs killing this music industry? And I mostly hear a lot watu wanasema ati mziki ya Kenya iko, mziki Kenya sijui Kenya kuna talent. There is so much talent in Kenya. There is so much talent in Kenya. The only problem here is that tuna nini, hongo inatakikana kwa wingi. Unapata kila kitu unaenda kufanya, because akifika kwa presenter kama ni dem, utapata wanamtaka sexually. Yeah, aya kama ni chali, wanakuitisha pesa. Like, unapata umetumika at the end of the day, mpaka umekua useless. It's very, very bad. And that is what is killing our Kenyan music. So, Kira, mvenye ulifika, like,
venye ulifika sasa hapo, your friends nini nini, then what happened? Vile nilifika as my friend, the management walileta new people, yeah, which mess us totally, and things were becoming more difficult for even my investor, unaona. Ila sio mtu wa kukata tamaa, because as an artist the studio was giving me everything that I need, but alikuwa yenda na umizo zaidi. Unaona, so guys, we shall be taking a break. Kama kawaida, you have heard from Kairaim, alipata from friends to another, sasa mfadhili akaamua alete watu, and then bringing the same people, the gurus in the industry ya muziki, they came in, ate money, went away without doing anything. So you can just imagine how our industry is rotten. So guys, make sure you stream my songs, Rupee's Music, on all digital platforms. Make sure you follow me on Instagram, Facebook, everywhere, Rupee's Music. Make sure you follow Kairaim Classic. And let's take a break. And we are playing a beautiful, beautiful song from Kairaim Classic called Mwaka Huu. Yeah, Mwaka Huu lazima. Hebu tupe kipande. Mwaka huu mpaka nikuwe na gari. Hey. Ikikataka kuongeza uchawi. Che. Mana nipo fresh na sugar mami. Sugar mami. Sema, yeah. Napiga dili chafu na serikali. Ausikena gavana, madada zangu we, wezidi kupata wa baba. Akupe hela nyi, ufike tukiuba gavana. Wewe wanangu we, maisha bora ndo zoezi we. Tena kukosa te, kwa binadamu kawaidai. Haijali wewe wa dandori, mzaliwa wa kibira. Ukiona demu wangu na sugar daddy, muache. Ukinikuta na sugar mami, niache. Tunatafuta tunatafuta do. Wale wanangu kukunju sanifu kufanyu chunguzi, bas. Tena wanangu waloma sinichi ya kina makani, bas. Mwakilo bita we, kunolota kuzifanikiwe. Yeah guys, that is Mwaka Huu by Kairaim Classic. Make sure umepitia pale kwa YouTube yake, go check out Mwaka Huu by Kairaim Classic. Wimbo safi sana. Anasema kwamba mwaka huu ni mwaka wa kufosi. Hata kama itakataa, uchawi itaingia. Kama ikikataa sana, utafanya nini wa mama? Sugar mami, na nikikataa sana tunapiga dili chafu na sugar. Sugar mami, be careful. This boy is coming for you. I'm on my way. Ona. So, guys, tunaendelea na story. Kairaim alikuwa ametufikisha mahali. Umejua tunasikia story yake, tunapiga story. Hebu endelea kutuambia sasa, baada ya adi music gurus, wanakula pesa kukula. Eh? $1,000 USD. Me, I cannot give you my money. $1,000 USD, I give you my money for what? So, wana, what happened? Like, wafadhili hawa kuchoka. I really believe kuwa music is expensive. Yeah. And for an artist to be somewhere, lazima money iko involved. Mm-hmm. But or some of us are doing tunaikana kama criminal activity. Yes. Unaona? Yeah. Because kuna something, ingekuwa babangu amelelewa Runda, ukiniambia I need 100 for music, even mtu wako Runda will cheap. Ask. It's cheap, but he will ask question. What's my 100 USD or the value? Hey, what the is value? Going yes. To bring back? Yes. So I think usanifu, that was 2019, 2020. Mm-hmm. 2020 ndo ulikuwa tu. But I'm telling you the truth. The investors walichoka na 1 year. 1 year washa choka. Contract of 20 years at usanifu. Oh, you signed a contract for 20 of years? 20 years. But investors walichoka within 1 year. By what? 2021, tukiingia 2021, mm-hmm. my investor called me. Mm-hmm. He's a very nice guy, because mpaka nifike sehemu nilipo sasa hivi, mm-hmm. alihusika kwa kiasi kubwa, yani ameni raise sana, unaona? Mm-hmm. He called me akaniambia, right now what I'm thinking is to sell the label, and I can't sell the label because you are the one who make me to open this label. I was he wanted to sell label. Everything. Yeah, because anyone who can buy a studio plus an artist, you know, you can sell artists with the label as an asset. Any company ambao inahitaji, ambao iko ready to
by yeah. So I ilinichukua kama wiki nne kumconvince the whole man. No, no, kumwambia sir, I really know you shall make up your decision or your mind, but it is really hard for me to and make your mind. But think, mi ulinipata nikiwa Kayole. I was nobody and I'm still nobody because I'm not doing that something you expected from me. Ukaona faida yake. Ile ungeipatia muda, hata mahindi ukipanda, unakupalilia mahindi kwanza kutoka, kupalilia, maji, mvua inyeshe, unaona. Ungenipatia muda kwa uone, ungenipatia muda ya mwaka, ama miaka mbili from now, we see where to head. He was so honest, unaona, akaniambia, alipendaga kuniita chief, mbia chief, akicheka. Kaniita club mali, mostly nikuwa nashinda naye. Kutoka kazi ni is someone who is older than me, but I really love that guy because every story he was inspiring me. Alafu nilikuwa tukipiga story kama mtu anapiga story na is my godfather, but tulikuwa tunapiga story kama mtu anaweza advise mtoto wake. Unaona? So akaniambia chief, this is what we wanted, but I'm making my decision of selling the thing, but since this is what we wanted, I want to make it the boss, because in you I see a boss who want to give people opportunity. Yeah. Ujaniambia, but I've seen that in you. So the only thing I want to make it the boss that you wanted. Nikambia, so it's really so soon to make me a boss because nataka kuwa boss kwa kitu ambao nimekifanyia kazi. Yeah. Unaona? Nikikaa chini nikisema yenyewe mpaka nifike hapa, kuna nimepitiliza, nimepitia huku na huku. Akanambia, that's my decision. From today, I'm giving this studio the label, everything about this label, in you, in your custody, as the CEO, as the owner of this company. Yes. So, which means from 2021, mwezi wa tatu, I'll no longer be associated anything to do with the Sanifu Music as the company. So, what about the contract in Yulkume signing at 20 years? We terminate, we work out of contract. It's like now, come on, unaona hizi. Seme tu tunafanya ndio sema bwana K ama ni sema rupees, najua hii kuwa na media hii ni shughuli yako na ulitaka, so hii kuanzia leo nataka uendeshe hii biashara, sitaki kuhusika na. So let me ask you something right now. Sasa tuseme this mwenye alikusaidia ana terminate contract. Where are the friends? Where are the music gurus? Hao wenye walikuwa wanakuja ma presenters? Where are they now? Acha nikwambie, when you're rising with so many nonsense people. Yeah. But when you are falling. You fall alone. Because the nonsense people ndio wamefanya una fall. Acha nikwambie, industry na wivu sana. Hata unaweza pata mimi is real, nitakupatia example. I know kuna wasanii kama mimi ambao umework nao. But walivyosikia unawaka na wasanii wengine wakaanza kujitenga kutoka kwa kwai. Kuna people who lie to you, they want your prosperity, but they just want their prosperity. Yeah, because they want something to get with you. It's really hard to know what tunafanya. Me, I can even do another 10 songs with you. Unaona? But kuna wasanii wengine kuna, mbona mimi nafanyaga inaendaga tu kwa rupees tu. Mbona ikui kwangu? Yeah. But me wana believe charupis ni charupis. Hata nikifight aje, I'll never take what belongs to you. And by the way, let me say something. Unaona hata sasa hivi, maybe let's say I do a song with Zuchu. Iende kwa account ya Zuchu. Me always feel like as long as kitu iko related na success. Like mimi nimefanya something na Zuchu na ime blow. At the end of the day, people know me. Si lazima ikuwe kwangu ndio ionekane. So friend, the team walileta, walivo realize this guy ame change mind. Because ilifika time, nikamwambia sir, if you want to know if these people are coming here and they are working with you or they are supporting you, zip your pocket. Yeah, I feel you used to your pocket. Give out a lot. Just ukai tu ni kama umeishiwa kabisa, una ya kugive. You know if they were here to work or they were here to chop you. So vila li zip pocket within 2 weeks. Alininka kanambia, you are right. Una? Because they're not getting something now from you. That will bring their real character.
And what do you think, like, what kind of person is Chris according to you? Let me say, Chris is a good, and it's not only a good father to me, anaweza kuwa good father, I mean, okay, me, huwa si judge someone kama hajanikosea, yeah, ama hajanifanyia kitu, amenikosea. But, kama umenisaidia alafu nikosee, which means you meant good for me from the one. Ungenisaidia ndo, unaona? Chris is a kind of person who, anapenda kusaidia, but pia anapenda kusikiza. One thing najua ni mtu ana wivu na kitu anapatia mtu. Yani akisaidia mtu ana wivu. Unaona? Mm-hmm. But in the process kutoka 2021 he gave me the label. I've been running the label from 2021 as the CEO of Sadif Music. Mm-hmm. But still hata mimi alivotoka nilitafuta team nikasema sai wacha nitafute watu sijui ambao your friends again not my friends. Mhm. Watu sijui, for you to become a friend with someone, you have to meet a stranger first. Yes. Someone as a stranger, ndo mjuane. Nili bring tena watu ambao tulikutana nao, but nikakuja kupata, that's the same thing. Watu wakiwa na shida, wanakuja. Yani the same same problem, pia inajizia. Hey, ni watu wakiwa na shida, they come when they were so humble, because they need that. That is but very true. But when you give them that opportunity now, they feel like so, they own you. They show you their true colors. So when things turn 2021, I've been working as me in 2022, nilikuwa na watu ambao they become, mpaka say they turn themselves to my enemies. Yeah. After that, I realize that I'm not following, nilisha learn from friends. Nilisha learn from where I was. So these people realize that whatever the mind walikuja nayo, I was not part of that mind and I was not following that mind. I was being, hii ni mtu tunaweza kuwa hapa, unafanya vitu, tuko pamoja, but hii mi niko kivyangu, najua what I'm trying to achieve. That's why, sinaga wivu na kitu wa mtu, na mimi kama kuna best msanii mnadanganyana, sinaga wivu, wala sinaga ibu. Hata kia wanakumbea bro, unadanganya rupi, umsaidi, unaona? Yeah. Because ungetaka kumsaidia, ungempatia the same thing you are having, unaona? Mm-hmm. So, nilifanya nao, ikafika time, these people, kuna kipindi mamangu walikuwa mgonjwa. So I was home in 2022, nikacha studio on care of my friend. Because I'm telling you, nilikuja kama studio imefungwa. Vitu za studio zingine zimeuzwa. Sijui kuuzwa, zimepeana kwa loan. Zingine wenye nyumba wameshika. So this is another set of... This is another set now in 2022. Unaona? Mm-hmm. Nimetoka tu mamangu amekaa uzi kama 1 month. Alikuwa melazo. So na come back sasa, do ni refresh music. Unaona? Nilirudi kama studio ilifungwa, kuna vitu ma landlord walishika, so I had to gather things, nitoke from Nasra, nihame Utawala. Unaona? These same people become my enemies. Yeah. Siku bother, siku follow. They have been fighting me day and night. Mpaka in the last 1 month, they had even to follow Chris, my boss, and her wife. Waninyanganyi studio. Hey, bo. Guys, the power of friends, what friends can do. So guys, let's take a break. When we come back, wacha tusikie. Hao marafiki zake wameenda mpaka kwa mfadhili wake Chris. They want Chris to take away the studio from him. So let's take a break, and when we come back, wacha tuendelee kusikia kwa Kirai, maana masaibu mengi jamini. Yani this world is full of wicked people. Playing right now is, let's play, Mwanaume Kazi Tumecheza, Jitume, Mwanaume Hamna Nguvu. Hamna Nguvu by Rupees Music featuring Kirai Classic. Guys. Na nyimbo napenda. Chezea tuolevi. Atuolewi sisi. Anasema tucheze atuolewi. Because he's my guest, I'm going to give him the opportunity. Sasa tucheze atuolewi. Sababu mimi siolewi na siowi. Tucheze atuolewi. Ebu tukirudi, atatuambia kwa nini haoi. Kijana mdogo ashasema haoi. When we come back, guys,
Let's continue. Make sure you stream my songs, Rupees Music, on all digital platforms. Follow us on Facebook, Instagram, Kila Mahali, Rupees Music. And follow K-Rhyme Classic, Kila Mahali. Go subscribe to his YouTube channel. Kijana mdogo anajituma. Rupees. Make her enjoy. Some say I'm that bad bitch. Simple advice from my women. Some people say we no go marry. Kwanini atuolewe. Some men think we are the problem. Awajiru kwanini atuolewe. Sabi girl one real love. Men that are in control. Wanasema ndoa changamoto. Siku hizi imeja utoto. Na wanawake tumekuwa moto. Hatutaki penzi la kitoto. We don't want fake men to the right, fake men to the left, fake men every day. Fake men to the right, fake men to the left, fake men every day. Welcome back, guys. That is Hatuolewi by Rupees Music. So, guys, make sure you stream my songs on all digital platforms. And make sure you follow us on Facebook, Instagram, Twitter, Kila Mahali, Rupees Music, Instagram, official Rupees. So, tulikuwa tunaendelea story hapa na K-Rhyme Classic. Guys, let me tell you something. With K-Rhyme's story, I've just realized that humans are very wicked. Kwa sababu, he had friends at first. He had friends. Wakakuja wakakula pesa, wakajaza mfuko yao. Mfadhili wake akaamua, let me bring in a set of new people wenye hamjui. They came, the music gurus wenye wako wameshikilia industry yetu, they ate money. And right now, after K-Rhyme, like mfadhili ameamua, no, I'm tired because this is not the kind of work I'm used to. So najua watu wa pesa pia, awapendi kona kona. The friends are going back to him, wanataka achukue studio back from K-Rhyme. What kind of wickedness is that? Make sure you choose your friends wisely. And kama unataka kuingia kwa hii industry ya mziki, I hope you're hearing the challenges zenye ziko. It's not only to him. Kila mtu anapitia mwenye ako kwa industry. It's just that people have different stories. So K-Rhyme, did they finally take the studio from you? Acha nikwambie, usanifu sa studio ambayo ilifai kufi 2022. Because 2022 kuanzia mwezi wa tatu, mimi nilikuwa so depressed. Yeah. Nilikuwa nafunga studio yangu, staki msanii, staki. Yani, I don't want anything to do with anyone or any artist or music. But katika hiyo harakati, nilikuwa nafanya na hawa watu, hawa masnitch tu. Nikapata producer, anaitwa Trema. Yes. The guy really alisaidia studio. Mimi by the way, sipati mtu credit. Mimi kama ulikuwa rafiki yangu, ukinikosea, nitasema mazuri yako na ubaya yako. Yeah. Is upon you to decide. Unaona? Because kama ni binguni una kia huko, kama ni hell una ki. Unaona? So Drema alipata kama anafungaga studio. Niko tu na ama snitch my friend ambao pia alikuwa anawajua. So Drema kana anambia acha nikwambie kitu ya kwanza. Watu uko nao ndo watu wabaya. Juu ni watu wenye ukiwa nao wanakuongelea vizuri. Yeah. But wakibaki wanakupangia mabaya. I know umefika decision unataka kushut because okay ilifika decision I want to call my investor and say I think the best thing now I've learned my lesson I want you to take this thing back. Yeah. No, but Drema kaniambia nipatie time. Wewe lalaga tu vile unataka kulala. But as long you are sleeping make sure you don't prove to your enemies that you are weak. That like let me ask. Yeah. Ulifika mahali uka lose hope or what yani, happened? Mbona unalala na bado na studio? Nilikata tamaa kila kitu iko studio equipment drum. So at this point let me ask you again. At this point bado uko Kilimani ama umetoka? Nishatoka Kilimani nikahamia Nasra. Nasra mamangu akawa ni mgonjwa na babangu juma my dad passed 2023. So nimerudi home kama 2 months kukaa na madhe hospitali. Nikaacha marafiki zangu studio. On my return on January, napata studio ilifungwa December. Unaona? But when I'm home, I'm still contributing ile pesa badala. Nafinya ile ya hosi, naongezea ya rent. Studio ilipwe. Ilipwe. Because wanasema, we have not been recording. But mwenye nyumba anasema kwako watu wana record day and night. They are making noise. Party na hostiwas hapo every time, unaona? Ni madem in, madem out, in and out, unaona? So nakuja to my surprise,
vitu zimefungwa, we had to take vitu zilipelekwa store. Yeah. Landlord ameshika vitu zingine, so I had to struggle kutoa vitu kwa store na kutoa vitu pale zilibaki, nikahamia Utawala. Yes. So I moved from 4-bedroom, nikaenda 2-bedroom. Yeah. Because sasa nikuwa stuck anything to do with music. I just want where I can sleep in the room that equipment can be safe. Naeza watch nayo movie. Ama naeza nakuwa napiga nazo nduru. Because my on my mindset, I'm really done with anyone. Nona. So, katika hiyo harakati nikapata Prodrema. Drema. Mtu alini introduce kwa Drema, aliniambia ni mwanafunzi anafunza production. Nona. So, tunafaa tumsaidie. So, one day, nilikuwa na session. Yeah. Iyo tu kama nimeluzo. Mm. Ni msani alisha lipa studio kitambo. So, I had to kutafuta producer mrecord. Nifunge final thing of kukua na studio. Yes. Nitafute mwenye studio. Nimrudishie vitu zake. Mm-hmm. Unaona? Nimuambie iyo because there is something I had to pay to fully own the label. Unaona? That I was to pay yenye nikuwa nalipa mdogo mdogo. Ni kama mkopa. So when Drema came, aka produce that artist, nikasema, ah, mbona nilijo alimtuma. Aliambia yuko available, na huyu atakuja, atingeneze beat, nitakuja rekodue msani, o producer ambao tulikuwa naye. So Drema alivotengeneza beat, akafanya kila kitu. Nikasema, so tu ni producer. Yes. Unaona? Mm-hmm. Ndiyo, akaanza kunipatia story behind me. Jumis, mostly mi kwa najifungia Utawala. Anakumbuka the same people walikuwa nafungiwa nyumba, wakaniomba equipment zangu, nikajitolea, nikawapatia wa record, walipe nazo nyumba zao. Jo wamefungiwa nyumba. So mostly na, you are surrounded by producers. Wakiwa na vitu zangu, wanaplan kuziuza, wanambia our client tuliwauzia studio, unaona? So when Drema nilipati information, nika ignore. Yeah. Then wasani yao, wakaanza kunidm. Awe bro, unauza studio, tuambi, ulize mtu fulani studio, ujai tuambia manse. Na sunge tuambia tu project zetu mkona, namza, mimi niuze studio. Kitu nimetoka Kayole nikitafuta. Unaona? Amjui, mpaka nipate hiyo studio, how did I convince that person ambaye nipatia that opportunity? Yes. Mm. Niuze. Me, I don't sell anything I have. Unaona? Mm. So, nikamua tu kuchukua vitu. Nikajifungia, nikamaliza kama 1 month. Ndio Drema kakuja. Kama bro, unataka tu studio. Record wasani. Kifungia bedroom hivyo. Mimi nilikuwa nikisha kula biskuti yangu mzee, niko fresh. Sina tatizo na mtu. Biscuit. Na niko depressed. Ulikuwa kwa depression, right? Kabisa. Mamangu sitaki ajue because I'm the one helping them. Nikimwambia ndio ametoka usi, nitampatia stress zaidi. Mzae ni mgonjwa. Unaona? So it's only me and my world. Sina rafiki naweza ongea nao juu wote ni masnitch. Unaona? Hebu kabla tuendelee, tutakuwa hatuna shukrani if we don't do this. If Chris was watching this thing. Ebu chukua dakika tu tano, just talk to Chris. I know Chris follow you as an artist. That's one thing because he follow everything I do. Nimeimba naye. But the only thing I will tell Chris, like sir, I know one day, in one way or the other, this clip utaiona. Ama siku utakutana na. Yes. Me, I really appreciate from the day I know you. Sikutoka day one nilikujua. Mpaka semu ulinifikisha. Kiukweli, haingekuwa wewe singefika nilipo. You are godfather to me. You give me a chance that hakuna mwanaume anaweza patia mtoto wa mwanamke mwenzake mwenye. Yes. Ana uko na yeye, ana kabila na yeye, opportunity like the one you gave to me. And I'm really working hard to repay that goodness. Yes. Yenye ulinifanyia. Unaona? Hata kama sitakuwepo na usanifu. But one day, I promise you this. One day uliniambia unataka kuniona kwenye Afrima those awards. I'm promising you will see me on those awards. Amen. And I'll do something to you yenye utabaki kukumbuka. I really Amen. Appreciate because angekuwa wewe, singekuwepo hapa. Angekuwa wewe au masinichi ambao walikuwa around, pengine wangekuwepo. In one way or the side through me, nilisaidia watu wengine, unaona? Yes. So I really appreciate you. And even now me, you know me, unanitaga tunapiga story. You are my godfather, nona. And you will remain that as my godfather. Iyo nini yako, mimi nime exist kimsani mpaka hapa juu yako.
Wow, Chris. I know Chris, things have happened. Big up. People have followed you. People have given you different sort of stories. But since you lilipatio sanifu, you have come, you check, everything was intact. No, no. So this Mwenyezi Mungu akupe zaidi. Salute. No, no. Salute to you. So and your friends, the snitches. Talk to them. So talk to them, address them. Before you address them, by the way, big up to Chris. God bless you. Endelea kushikilia vijana wadogo hivyo wenye wako na talent. And God, Mungu akuongezee maisha marefu. May you live to live 200 years. God bless you. God bless, bless you. Now I want you to communicate to your to those friends. Okay, kwa maadui zangu na marafiki zangu, mashabiki zangu, ma sisters zangu, ma brothers zangu, sinaga noma. Mimi naamini kipaji yangu ni Mungu amenipatia. Hatu wendo niseme vibaya, kweli mi uwezi imba vile naimba. Siwezi imba vile unaimba. Yes. Siwezi fanya chenye unafanya, uwezi fanya chenye unafanya. Mm-hmm. You people try your best. Mkachukua usanifu back. I really appreciate you people kwa sababu pengine ninge Mwenyezi Mungu angenifuhulisha, mngesema nilifika hapo juu ya jiji. Now, mi ningefika, hata sebu ningefika, ntajua ni Mungu amehusika. Yes. Na Chris amehusika, unaona? So I really want to tell you this. Mi utaniona kila siku. Hakuna siku utaona nimehuzunika. Thanks to Drema alikuja. Mi sijui Drema by the way. Sijui hata ndugu yake. But ni one of the people sahi hata angetoka usanifu ningemwendea. Sijui Rupees, nimejua Rupees kupitia Drema and them. We have really helped each other. By the Rupees, thank you. You guys mulikuja time me, I was... Kama kawaida. I was done. No. Guys, anze kunifanya emotional milie. Let's take a break and we shall be back. Tuchezo imbo gani, since you choose. Mi sasa ndo mgeni, mimi kama mgeni. Tupe umbo wako mkali. Oh, nicheze nyimbo inaitwa Benten. Benten? Benten. Benten. Jamini, mbona unaimba nyimbo za ajabu? Oh, Benten, Benten. Kibenten, nipeni Benten. Let's take a break. Tukirudi, tuajua kwa nini alimba Benten. Why Benten? Because sisi wote tunajua Benten wanafanya nini. Sindio? So let's take a break. Guys, remember to follow us on our social media platforms. Rupees Music. Follow K-Rhyme Classic. Subscribe to his YouTube channel. Subscribe to this YouTube channel. Weka your notification on so that anytime tunapost, wasani wakali wakali, you are notified. Na kama we ni msanii ama unapanga kuwa msanii, please make sure you subscribe. Ndio ujue hii safari, what you need and what you're supposed to avoid. And if you think uko na talent pale nyumbani and you need to be showcased on our show, reach us out at Rupees Music kila mahali. Sindio? So let's take a short break. Then when we come back, we are going to finalize. Tunarudi kumalizia. So, kaa hapo, usibanduke. Watoto anulizu unaleta nini? Ukiwa mbali, napata mawazo, mawazo. I wanna love you today, I wanna love you to heaven. Usichoke, ndo wangu watoto, tuzae watoto, tuwe wote. Ebana yo, naito K-Rhyme Classic from African, the African boy kama kawaida. Na nipuna Rupees Underground Show. Yes. This is one of the biggest platform kama msanii unafaa kuepo. Bwana, make sure you tune, you finya hapo ka notification bell hapo chini kengele au sio? Keep on lock. Maana hapo tuko na amazing story, amazing journey.
to inspire you, to make you strong. How's your rupees? Yes, guys, we are back. That is Kairine Classic. Yes, una sauti. Sauti? Una sauti. Na kuwaga nayo. Nyoka zitatoka pangoni za kuuma. Oh, sauti nzuri sana, Benten, wimbo mzuri sana. Lakini mi najiuliza swali. Why Benten? Because me, ukiniuliza Benten, when I hear the name or the word Benten, nachukulia kijana mdogo ambaye anapenda wa mama. Unapenda wa mama? Unajua kitu inanishangaza, mtu akisikia Benten, anasema ni kijana mdogo, anapenda wa mama. Yes. Jamani, kuna game inaitwa Benten, ama mjaiona? Game? Amjaona hata game za watoto zile za Benten. Gari na wachana ni ya watoto. Tuko kwa watu wazima sasa. Benten. Sasa, Benten ni, uko na mtu ambao unampenda ama mpenzi wako. Yes. Ila, marafiki hawapo sawa na mapenzi yenu. Sasa unajaribu kumwambia licha marafiki kutokuwa sawa na nyinyi, wewe utampenda, uko tayari akutume, uko tayari akumwoshe, uko tayari kumpikia, uko tayari awe happy every time. You are a slave now. Sio slave yani. To love. Yaani kuna unajua kuna design unaweza penda mtu mpaka wewe mwenyewe unafeel kama umeridhika. Hiyo mapenzi iko wapi? Na venye dunia imeharibika, hiyo mapenzi bado iko. Wengine wanafanya movie, sisi tunafanya reality. Uona? Mapenzi ipo by the way. Sisi tuko kwenye movie. Mm. Mm-hmm. So what really inspired your Benten? Kuna mtu ambao kwa nampenda. Mhm. Ila wakati hiyo nilikuwa mfuko mchina, unajua? Sikuwa na hela. But alikuwa na mimi hivyo hivyo. Ila kuna mabest wangu walikuwa na vichenje, walikuwa namsumbua sana. Kwa sababu wao ndo walikuwa wananisaidia. Unaona? So nilikuwa najaribu tu kumwambia mama kaza, ipo siku. Unaona? Mambo hayajakaa sawa lakini ipo siku. Hii ipo siku yenyewe, hebu niulize. Hii ipo siku inafikanga lini? Acha nikwambie. Things only happen to you when you believe to them and you work towards them. There is no dream that you can achieve in sleeping. Sai Rupi sio ni msanii mkubwa. Tunataka kukuona kwa big platform. But you will have to do what the other guys are doing to be in that platform. Wewe unajua kuimba itafanya wewe kesho tukuone uko Grammy kwa. It takes a lot. It takes a lot. So ipo siku ni nikishasema ipo siku have to work towards that ipo siku. Yes, yes. Yeah. Ah, that's good. Ebu niulize, nikuulize, ama nikuambie, you communicate to someone. I want you to take few minutes. Uongeleshe mtu pale nyumbani, someone who is planning to come, ama to venture into this artist, kukua msanii. Ama mtu already ako pale na amekosa matumaini, kama vile we ulikuwa hapo, ukakuja umenyanganywa studio, like you lose hope, but you stood up again and picked yourself na ukaendelea. Ebu talk to that person. Mimi naweza kuambia wewe mbona unaangalia hii video. Haijalishi wewe ni msanii tu. As long as uko kwenye art industry. Yes. Naweza kukuambia hivi. It really take a lot for someone to become somebody. Unaona? Kama unataka kuimba kwanza ama unataka kufanya chochote, any art industry or anything. Cha kwanza jiamini wewe. Cha pili punguza watu wa kuamini na maisha yako. Cha tatu, weka Mwenyezi Mungu mbele. Alafu cha muhimu zaidi, kwa mtu ambaye uko na heshima. Heshimu kila mtu, haijalishi ni mkubwa wako, ni mdogo wako. Yes. Kwa mtu ambaye ako ready kurekebishwa. Yes. Unaona, usijione tu wewe. Seek advice from those who are there before you. Learn from them. Allow them to teach you. Unaona? Because even mimi hapa, mimi ni songwriter. Naandikage kwa wasanii ni mwandikia nyimbo. But they always correct me and I always love that because hata mimi ndo najifunza. Yes. Sijakuwa bado. So ukitaka kuwa heshima, jiamini, punguza marafiki, omba sana, alafu kuwa na respect. Know how to earn your respect from people that surround you. Know how to create relationship with people ambao hujui. Watu wote wamefaulu hii maisha hawakujua watu wenye wafanya wafaulu. Unazaliwa na mama tofauti, unazaliwa na mama tofauti, but Mungu anatuleta pamoja, we exchange ideas zetu za kimaisha. So that's what I can advise you guys. If you want to do something out there and you believe in it, just do it.
usijali mtu atakwambia nini, kwa sababu kuna watu vinyoka. Unaona, watu wako here, they are just ready to bite you. Yeah. And they are the people who are close to you. Unaona? Mimi nilivyoanza muziki, hata familia yangu, they never believe in that. Mm. But as I always believe in me, mamangu alikuwa ananiombea tu kila siku, hicho unachokipenda wewe kifanye zaidi. Unaona? Mm-hmm. Na watu, be ready for war. Ukitakuwa msanii, be ready for war. Utapigana na watu ambao hujui, unawajua, hujai kukutana nao, hawajai kukutana na wewe, matusi, know how to respond to these people. Unaona? Mm-hmm. Anyone who want to be a winner always be ready for failure. Yeah, and as we summarize, where do you see yourself in 5 years to come? Me in 5 years to come, bro, I'm seeing myself owning a media house. I'm seeing myself being in big platform. Naomba Mwenyezi Mungu sana. The only thing anipatie uhai na opportunity. Yes. Hiyo tu. I'm seeing myself na siku moja ni tukirudi kwa the underground show, I'm telling you, atutakuwa hapa. Tutakuwa ina, hata wewe nakuombea, tutakuwa ina big house, unaona? Amen. And the last thing I would like to say, I'd like to thank my fans, my few friends ambao niko nao kama nyie. Yes, before you thank your fans, I have a question for you. Okay. Like in few words, less than 10 words. Ebu, tell me, what do you see, unaona wapi industry yetu ya Kenya in 3 years, hata tuseme 5, in 3 years to come, since wewe umekuwa hapo, you have experienced different things from presenters, from DJs, mpaka wimbo nini, unapeleka wimbo inatupwa kwa boot, like, what do you see industry kiendelea hivi? Where do you see us? I can say this, and I can say it for free. Anyone who will play me or they will not play me. Ujua hata nguo ukinunua, inazeeka. Yes. Unanunua mtu. Sindio? Mm. The only thing we need in our industry right now, every industry, we need to wash up, to wrap up the old clothes. Yes. And replace the old cloth with the new one. Na hiyo old cloth ndio inaweza tusaidia ku replace new. What am I saying? Kuna wasanii ambao walieka muziki yetu mara. They have done so much. Yes. Wasikue tu wao tu ndio wanataka kuwa. Before wakue hapo kulikuwa na wengine. Mm-hmm. Wapatie watu nafasi, vipaji ambao vinakuja nafasi. Unaona? Okay. Hiyo tu ndio kitu ninaweza sema. Thank you so much guys. It's been great. It's been a wonderful time with our guest hapa hivi K Rhyme Class. Anataka kusema jambo. Oh, you have a before disao nilikuwa nasema you can find me on all digital platform at Classic, by the way, all social media at K Rhyme Classic. And to all our music fan, we are launching a new label. Wow. Probably this week, and it was iNation Music. Wow. Because we are no longer with Usanif Music Africa. Mm-hmm. We open up a new studio. So this week, all our fans, we are bringing something that you never expect. So I really appreciate you. What appreciate is the name? iNation Music. iNation. Wow. We are for nations. iNation. Oh, okay. Tunatazama kipaji kutoka inchi kwa inchi. iNations. Inchi kwa inchi. Guys, that is K Rhyme for you. And mm-hmm. I thank God that akukufa moyo, he has come up again, stood up again, and came up with something new. Always stand up again. When you fall, stand. When you fall, stand. Usianguke alafu ukaishia pale. So thank you so much, guys. It's been your girl, Rupees, and it's been the Underground Show. If you have not subscribed, guys, make sure you subscribe. And make sure you leave a comment. Now, like this video, I already told you guys, support. Subscribe, like, comment. Pitia kwa K Rhyme Classic. Make sure you subscribe to his YouTube channel. Follow kwa all social media handles. Asha wambia kila mahali K Rhyme Classic. As for me, Rupees Music, all digital platforms, Rupees Music. Make sure you stream my songs pia. And God will bless you. So, I have nothing else to say rather than just say namaste and make sure you subscribe. And tafadhali,
Nataka nyimbo yako inaitwa Kelele. Yes, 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 yes. Nataka nyimbo yako inaitwa Kelele kwa sababu unaamini katika kila kitu ambao watu wanafanya against you is just noise making. No. Ah, umenipea idea nzuri. Kila kitu watu wanafanya kukuharibia, they are just making noise. So nipeni Kelele. Also. So guys, tunamaliza na wimbo wa Kelele by Rupees Music. Wacha nipaya kukupenda ni tamu.